tutume deputy president Gashagwa aende ajunge rais yetu. Tuko nyuma ya wili ya Rigathi Gachagua achunge rais yetu, kwa sababu ile serikali ya last time serikali tulichagua president wa chama ya Jubilee, president yetu akaibiwa, tukiona akaibiwa na watu wa kumpigia kura. Your Excellency, sisi tuko na uoga, watu wanaona kupia alaro kwa hapa wako na uoga, huko Ukambani watu wa kipis tuko na uoga, tunaona kama rais yetu anaweza ibiwa na watu wa kumpigia kura. Na wewe kazi yako kubwa ni kuchunga asiibiwe. Na sisi tuko nyuma yako. Huyu toko ako na rungu ya Masai, ako na kisu ya Masai. Itana. Hii rais yetu asiibiwe, kwa sababu vile dalili inaonyesha siku tano Nyanza abana. Hello. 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 Siku ngapi? Tano. President amekaa wapi? Na wako hapana. Waje twende nyumbani. Wewe wapi makofi ya Nimrod Mbai, makofi. Hii ndio msema ukweli mdogo sasa. Another truth man has been born. Kwanza amesahau kujitambulisha. Huyu ndiye chairman wa petition kule National Assembly. Hii mashida yote matatizo ya watu hatujaelewana, hii ndiye anakataka. Yako na makosa kidogo, anajua mimi iko mahali bado hatujamalizana. Basi nataka pia kuchukua nafasi, tuko na mheshimiwa wetu balozi PC mjumbe jirani mheshimiwa Francis Gay. Alikuwa DC hapa, endo shogi orbungeil kutoka Sotik, makofi. Anajua karibu kila mahali ya hapa. Very good. Endelea tu. Endelea. Asante sana mheshimiwa Tongoyo. Your Excellency, the Deputy President of this country, Your Excellency Rigathi Gachagua, Your Excellency the Governor of this county, mheshimiwa Ndutu, waheshimiwa wenzangu ambao wako hapa, my MCAs ambao wako hapa na viongozi wengine wa makanisa. Your Excellency, yangu yatakuwa ni machache. Mimi ninaitwa Ambassador Francis Rapsige. Mimi Your Excellency, nataka kusema maneno machache. Kwanza Your Excellency, mimi nilikuwa DC wa hapa zamani. Nilikuwa DC wa Narok.